watu wanene. Mm-hmm. Sasa mara nyingi unakutanga unaambiwa kwamba unafungia mtoto. Huyu mtoto ni mkubwa kukuliko. Unataka muende kanisani kila wakati. Huyu mtoto hata hana uwezo wa kutembea, hana uwezo wa kuketi, shingo ashikiri. Sasa unakutanga mtu kwa barabara anakuuliza je, huyu mtoto mbona mlifungia mtoto wenu mwenye mlikuwa mnaona na yeye? Unajua the more anakuwa bones zinakauka. So haezi kalia wheelchair. Point number one. So kuna mahali ilifika sisi tukaambia hata watu wetu kubalini ya kwamba mtoto hatujamfungia. Actually nilienda kwa society nikaambia hata headman wetu. Huyu mtoto ukisikia in case usikie kuna mama amefungia mtoto si kumfungia kwangu atakuwa anatoka hapo nje but kwenda behold amekuwa mzigo kwetu. Yeah. Mungu akitubariki tuweze kumsafirisha itakuwa sawa. So amekuwa kwa kitanda tangia like 4 years now. Mahali ambapo ameishi amelala. But last year I think it is last year. Last year nilitumwa message moja kwa WhatsApp nikaambiwa niangalie niende ni kuna mahali kuna takikana watu wafanyiwe surgery. So we had to sacrifice ourselves. Tukatafuta Uber, tukamsafirisha, akaenda akasuggestua surgery, wakasema uwezekano mkubwa sana huyu mtoto anaweza keti hata kama atatembea ataketi. Okay. So na hiyo imekuwa ombi letu njumana tuko na wheelchair zake, tuko na kila kitu yake, tunakubaringi kumbeba sisi. Hatunanga hiyo shinda. Yeah. Sasa unajua hata mwenye ilifika mahali alikataa kuketi, sasa ako na maumivu kila mahali. Yeah. Yeah. Okay. Na kutokana na ile kukaa yake amelala, amedevelop mpaka huko kwa mgongo amekuwa na vidonda. Kulala analala kama ameketi. Juu vile mwili yake umekuwa stiff. Haezi jifanyia kitu yote. Okay. Ya hata kwa sasa vile tumemwacha na si yule mtoto. Unajua kuna mtoto anaweza kuwa special, hauwezi mwachia mpaka mfanye kazi. Huyo ndo maana hata unaona nili choose this kind of career such that kama siko karibu babake yako karibu. Na kama tuko mbali kuna motorbike ambayo tunaweza kila mtu unaweza kimbia nyumbani. So tukienda kanisani pastors wetu wanajua kwamba anytime ukiona hii family imetoka wameangalia wameenda kuangalia mtoto. Yeah. Okay. Turudi kwa mzee tu kidogo tu. You know, hii situation yote kama baba mtoto na you know, kuraise mtoto kama huyu imekuaje kwako na challenge moja kubwa yenye umeface imekuwa kama ni gani? Haijakuwa rahisi. Lakini kitu ya kwanza ni kujikubali. Yeah. Lakini kujikubali ina take time. Nilikaa kama miaka 10 kama sijajikubali. Lakini nimepitia mengi. Nimepewa mashauri na wachungaji wangu. Mwishowe nikajikubali. Sasa nikupenda yule mtoto na kujikubali hali yako. Yeah. Yeah.